Leo sitaki kuguzwa na mtu. Tukuja na manguo za kukaribisha gari. Nipatie dakika moja. Karibuni sana. Naweza kusalimia? Sasa unaweza kusalimia. Jamani, nasema hii uko na gari mzuri mpaka iko na steering. Na iko na mpaka na miguu nne. Nilikuwa nauliza. Uliza. Niko na show ya TTNT. Iko nini? Show yenyewe iko nini? Saturday 27. Sasa nilikuwa nataka gari ya kuingia. Entrance. Nitakuwa kamera inanimulika. Alafu sasa nikienda kuingia inaonyesha nani ndio huyo. Okay. Sasa ameingia. Good. Nimeona. Inaweza. Nataka tu nioshe vyombo mpaka Saturday. Hotpot kama iko na silas maushinde kutanga. Mpaka iko na panorama hizo tatu. Mpaka mwisho. Hii ni ya kuingiza msanii stage kabisa. Ni kama the emperor, the conqueror, the lion is here. Yes, Zobu, Zobu. Yes, Buddha. As the award winning East African director. Oh, nasikiaje. Award winner. Buzz. Very well done. Congratulations, baby. Awesome, man. Kazi safi sana mchangu. Well done. Wametugundua sasa. Na ndio tumeanza. Movie. Africa. Wewe. Hii inamaanisha nini? Mtu wangu. Africa, sasa hii nini ndio kusema? Bas. Nini ndio kusema? Ya pili, man. We are not ready. Si bado ni mafresha kwa hiyo game ya movies. How are you feeling? Tell us. Bana is beautiful. It's beautiful. Mnasikia aje? Well done. Walikata na tikiti ya mwelekezi hapa lakini ni sawa. Mwelekezi alikuwa kuja chukue disco. We were discovering. But well done guys. Well done. Iko sawa. On to the next. Wow. Hayawi yamehua mtu yangu. Mwangi, wacha tu nikwambie ukweli. Umenitenga. This is it. Wewe, hii Nairobi. Bas. Wajua ni mkurugenzi. Wajua mimi kusema. Wewe ndio mkurugenzi wa chini. Bas. Ndio kabisa. Eh bana. Mtu anaitwa Timothy Kimani wewe. Wacha nikwambie. Natoka hapa sababu yako. Wewe nakuja kukufuata Roiro sasa hivi. Kama hujawahi nunua gari ukapatiwa headphones. Wewe unaendesha chombo. Hiyo ni chombo. Timothy, I'm coming for you. Hauna bahati. Naona unapigia Mwangi masimu. Oh, ati usimpatie gari kwanza. Utaona faya wewe. Nakamu. Mwangi kwanza tuwele tukatafute biryani. Wazi, bro. In fact, nibebe leo. Wewe.